Je, unapitia hali gani wakati huu? Nauliza tena swali hili. Je, unapitia hali gani wakati huu? Napenda nikutie moyo kwa neno moja ambalo linatoka katika kitabu cha Mathayo ule mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi wa 12. Pale unakutana na kisa kimoja cha Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake. Walikuja Mafarisayo na Masadukayo. Ukianzia pale mstari wa kwanza, wakawa wamekuja kwa Bwana Yesu, wanaambia Bwana Yesu, tunataka utuonyeshe ishara itokayo mbinguni. Yaani Bwana Yesu afanye ishara kama vile wanavyofanyaga wale wana mazingaumbwe, wawaonyeshe ishara. Unaona? Yaani hata kabla sijafikia ninachotaka kuzungumza, unajua ishara na matendo ya Mungu yanayofanywa katikati ya wanadamu sio maonyesho. Mungu hahitaji kuprove chochote kwa mwanadamu. Yaani tu yeye tu kuwa Mungu, jina lake kuwa Mungu inatosha kuprove uweza wake na mamlaka yake alionayo. Sio lazima afanye ishara. Kwa hiyo Bwana Yesu hakufanya zile ishara wala hakufanya ule muujiza ambayo Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanataka. Hapana. Umeona? Aliwajibu tu, ukisoma pale alivyowajibu akaachana nao. Sasa nakuja kwenye kipande cha pili ambacho nataka nielezee sasa muda huu. Na kipande cha pili chenyewe ni hiki, kwamba sasa walivyokuwa wanavuka ng'ambo baada ya kuachana na wale wa jamaa, wanafunzi wa Yesu wakakumbuka kwamba hawakubeba mikate na ilishafika jioni muda ile. Kwa hiyo wakawa wanabishana wao kwa wao. Sasa inawezekana labda kwenye kitengo kile cha watu ambao walikuwa wanashughulika na chakula kuna mmoja alisahau. Kwa hiyo walivyokuwa wanavuka jioni ile wakawa wanawaza mambo mengi. Sasa itakuwaje? Kwa hiyo wakawa wanabishana wao kwa wao kwamba labda wewe bwana, uzembe wako bwana, wewe bwana. Umeona? Sasa Bwana Yesu akawa anawaambia, bwana, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Wale wanafunzi hawakuelewa, wakawa kwa sababu mawazo yao wakati huo ilikuwa ni mikate. Kwa hiyo wakawa wanadhani Bwana Yesu anazungumzia kuhusiana na mikate. Umeona? Lakini kitu ambacho alichokuwa anakizungumzia alikuja kukisema, aligundua yale mawazo yao kwamba hawa watu bwana wanabishana, lakini wanabishania ni mikate. Sema mikate. Kama mimi na wewe leo tunapobishania mikate. Tunasahau kwamba pia kwenye sala ya Bwana kuna kipengele tunachosema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Unajua mahitaji yako wewe anakutimizia Mungu. Wewe huna nguvu ya kufanya chochote kwenye mahitaji yako. Of course tunajua una sehemu ya kufanya, kwa maana kwamba asiyefanya kazi asile utafanya kazi, lakini mtoa riziki ni Mungu. Sasa anakurudisha pale. Kwa hiyo walivyokuwa wanabishana, sasa itakuwaje ile jioni, Bwana Yesu akawauliza swali moja. Nabishana nini kuhusiana na mikate? Mmesahau ni mimi ambaye nililisha watu 5,000, nikalisha tena watu 4,000 kwa mikate. Umeona, na visamaki vile na yakabaki, na unasema ni mabaki, na pakawepo na mabaki yaliyokusanywa kwenye vikapu. Mmesahau kwamba mko na nani? Unajua sasa unajifunza nini? Unajua mwisho wa muujiza mmoja ndio mwanzo wa muujiza mwingine. Bwana Yesu hakomi kutenda miujiza. Leo au jana au juzi au mwaka uliopita, inawezekana Mungu alifanyia kitu kikubwa sana. Alikuinua ukawa na hiki, ukawa na kile, hukuwa na uhitaji. Lakini sasa leo umeamka asubuhi, huko msiu ni mchana, sio ni jioni, unaenda na watoto wako, hauna chakula, hauna nini. Unajua sisi binadamu ni rahisi sana kurudi na kuwaza kwamba haya matatizo sio itakuwaje, hii shida ninayopitia sio itakuwaje, sio itakuwaje. Kitu ambacho Bwana Yesu aliwauliza wanafunzi, mmesahau ya kwamba ni mimi ndiye ambaye niliwalisha watu 5,000 na watu 4,000. Sisi binadamu ni wepesi sana kusahau. Ninachokusisitiza, matatizo unayopitia leo, kumbuka kwamba Mungu aliyekusaidia jana ndio unaye leo, atakuvusha. Tumia uzoefu huo kumtegemea Bwana Yesu sana, atakusaidia. Wewe endelea kuomba tu. Kama ni nini, omba tu. Tatizo lako la leo Bwana analiona na atakuvusha. Basi ubarikiwe sana kwa meseji hiyo.